My fans, hi guys, congrati tu bwana na uniform ya kwamba nimeenda Ukambani, yani nimeenda UK Ukambani kwenyewe. So my humble request ni kwamba msinitoe kwa group. Najua niko kwa groups nyingi, lakini vile nimeenda Ukambani, tafadhali msinitoe kwa groups. Huku niko Ukambani kwenyewe UK, kama vile unavyoona. Maeneo nimetembea kiasi, maeneo milima. So mwakikishe amja nitoa kwenye group, silitoa kwenye group za WhatsApp. Niko kwa group nyingi sana, so hakuna haja ile nimetravel ndio mnitoe kwa groups. Basi God our bless. Mungu awabariki sana. Uanze mpaka huku ni kama Makueni County. Hapo YouTube au Facebook live, WhatsApp status. Basi kiasi kuwakumbusha kwamba ile siku ya giving kwa sababu ya Divine Touch TV program ni kesho Jumamosi. Usipange kukosa venue, Redeemed Gospel Church JCC Likoni, kuanzia yale masaa yetu ya saa 8. Fika mapema na Bwana Yesu akubariki. Stand with gospel, support the gospel. God bless you. Shalom all. Shalom all. Mimi ripota wenu nikiripoti nikiwa Makueni County, sehemu za Kitangine. God bless you. Shalom all. Shalom all. Mzinitoe kwa grupu ya WhatsApp. Nimesafiri.